Swala hili la ndugu yetu ambaye anaitwa Makenzi limejitokeza, na watu wanaotaka kujua lili, wanaotakiwa kujua mahali uharibifu ulipotokea ni serikali. Kwa sababu nakumbuka mimi Makenzi nimewahi kuhudhuria hata kanisa lake. Na wakati huo nikihudhuria kanisa lake, Makenzi alikuwa na television inayoitwa Times TV. Na alinipa hata airtime kwenye televisheni yake niweze kuhubiri. Na wakati huo nikihubiri, Makenzi hakuwa mtata. Alikuwa ni mtu mzuri, anahubiri injili vizuri. Utata wake tu ni pale alipoanza kusema kwamba ile huduma namba ni namba 66 ya shetani. Na hapo tulipitana mimi na yeye. Nikamwambia Makenzi, hapo unakosea. Kama huduma namba ni namba 66 ya shetani, na wewe Makenzi mwenyewe una simu namba, telephone namba, ina maana hata hiyo telephone namba yako ni namba ya shetani. Kwa hiyo hiyo kitu haina, hai make sense. Akafika tena akaanza kusema watoto watoke shule wasisome. Hapo sasa ndo tulipitana kabisa. Mimi na Makenzi tukawa hatuna mahusiano baada ya kuona sasa hiyo imani yake imekwenda radical zaidi. Lakini wakati akiwa na televisheni yake, serikali ilikuwa inajua ana operate kutoka wapi. Ilikuwa ana operate kutoka Malindi. Na anajua, serikali ilikuwa inajua wakina nani wako ndani ya kanisa la Makenzi. Kwa hiyo ilikuwa rahisi hata kumfuatilia, hata kufuatilia waumini wake, kujua nani kapotea ama hakupotea. Lakini wakati, sijui ilikuwaje, sijui kama ni serikali ilifunga, hiyo sina hakika, lakini kanisa lake lilifungwa, televisheni yake pia ikafanya nini? Ikafungwa. Then Makenzi akaenda underground. Hapo hata mimi nikawa hatuwasiliani, sijui yuko wapi, maana nilisikia tu ametangaza kwamba tumefunga kanisa, tumefunga na televisheni, basi watu wasinifuate. Alitoa tamko la namna hiyo. Lakini kumbe sasa ameenda underground. Mimi naweza kusema makosa yalitokea hapo. Kwamba Makenzi alipoenda underground, hatukujua sasa nini kinachofanyika. Mpaka tulipoanza kusikia kwenye news juzi kwamba watu wamekufa na wengine hawajui, hawajulikani waliko. Mimi wazo langu wakati hiyo news ilipotokea, ilipo break, nilisema kwa sababu Makenzi alikuwa na own TV katika nchi ya Kenya, na hatujui wafuasi wake walikuwa wangapi katika nchi nzima ya Kenya, kwa sababu televisheni yake ilikuwa imesambaa sana. Jambo la kwanza kabla hata ya kumkamata ilikuwa kutafuta usalama wa wale wafuasi wake. Na usalama wa wafuasi wake, kama wachache wameshaambiwa na wamesha brainwashiwa na Makenzi kwamba wafunge mpaka wafe, hatujui sasa wafuasi wengine wa Makenzi wako wapi, kwa sababu yeye yuko underground. Na hatujui katika nchi nzima ya Kenya Makenzi ana followers wangapi. Kwa hiyo nilishauri, japo kwenye Facebook wengi wakanipigia kelele sana, nilishauri kwamba serikali imkamate Makenzi, na akiwa chini ya ulinzi wa polisi na serikali atoe tamko kuondoa ile brainwash kwa watu, maana tayari ishaingia Kenya. Na masuala ya dini huwezi kuyatoa kwa bunduki wala kwa risasi ama kwa kuwapiga watu. Yanatakiwa yatolewe na yule muhusika aliyowa brainwash hao watu. Na kwa sababu hao watu tayari ni brainwashed, wanaweza wakawa wanafunga popote walipo sasa, na wanaendelea kufunga, na wataongeza zaidi kufunga kwa sababu kiongozi wao ameshikiliwa. Na wao watadhani kwa kuendelea kufunga zaidi ndio atafunguliwa. Kumbe tunaendelea kupoteza maisha ya watu wengi zaidi. Kwa hiyo kama atamali popote alipo, media wa serikali itaruhusu media kama hivi imfuate, yeye mwenyewe Makenzi aseme, jamani, kufunga hatufungi ili ufe. Na kama niliwaambia mfunge siku 40, nimesema ufunge siku 3, njaa ikizidi zaidi kula ugali uishi. Sasa maneno haya yakitoka kwa Makenzi yatakuwa na maana sana. Yatasaidia wengi ambao tayari ni brainwashed na Makenzi.